Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Mungu ni mwema kila wakati. Tunakutana tena kwa ajili ya tafakari ya neno la Mungu. Tafakari hii inalenga sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristu Mfalme. Sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristu Mfalme huwa inaangukia Dominika ya mwisho ya mwaka wa liturujia, yani Dominika ya 34 ya mwaka. Tafakari iliyopita tulifanya tafakari ya Dominika ya 33 ya mwaka. Na sasa leo tunaangalia hii sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristu Mfalme. Katika maisha ya jamii nyingi kumekuwepo na watawala. Wamekuwepo wafalme, wamekuwepo watemi na kadhalika. Hawa wafalme au watemi ambao wamekuwepo, kazi yao kubwa ilikuwa ni kuwalinda wale watu wanaoangukia kwenye ufalme huo, kuhakikisha kwamba wanapata huduma za msingi, na pale ambapo kulikuwa na vita, kwa mfano hawa wafalme walikuwa naenda vitani, tofauti na siku hizi. Ukiona kwa mfano rais hawezi kwenda vitani, lakini kwa wakati ule miaka ya zamani ulikuwa unafuta hata wafalme wenyewe wanaenda vitani. Nimeona nitoe maelezo haya mafupi kwa sababu wale watu ambao pengine ni watu wazima, tunafahamu tukisema neno mfalme linakuja haraka haraka. Lakini kwa watoto wadogo, ukisema kwamba leo tunasherehekea sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristu Mfalme, kuna watoto kwa mfano ambao wanajaribu kufikiria mfalme ni mtu gani, hawapati picha. Kwa sababu nimefanya utafiti mdogo tu kwa kuwauliza watoto wa shule ya msingi darasa la pili la tatu, unasema hivi mfalme ni mtu gani, wanahangaika. Au wengine unasema, unamuuliza, unaweza ukaniambia mfalme yote unayomfahamu? Unaona wanapata shida. Pengine na ninyi watu wazima, pengine hata tukawauliza ni wafalme wapi ambao mnawafahamu, unaweza kukuta unapata shida. Kwa mfano jiulize. Na hii ni sababu moja, ule watawala wa kifalme haupo tena, upo lakini si kwa wingi. Ni nchi chache tu ambazo zinatawala za kifalme, mfano kama Uingereza, kuna mfalme Charles, Carol Charles wa Uingereza. Lakini Japani ni nchi ya kifalme, Uholanzi ni nchi ya kifalme, na nchi nyingine. Lakini utaona hata sasa hivi wale wafalme hawana nguvu kwa mfano za kiserikali, ila ni watu ambao wanakuwepo, wana heshima yao na wanapewa heshima kabisa katika jamii zile. Kwa wale wafalme walikuwa ni watu wa muhimu sana. Sasa tukianza na somo la injili, injili ya leo ambayo inatoka Mathayo sura ya 25 aya 31 mpaka 46. Habari hizi za mfalme zinaongelewa. Yesu anapokuja siku ya mwisho, kama tunavyokiri kanuni ya imani, anakuja kwa hukumu wazima na wafu. Anaketi katika kiti chake akisindikizwa na malaika kama mfalme. Yesu anakuwa kama mfalme. Na ndio maana utaona picha nyingi ambazo Yesu anaonekana kama mfalme. Utaona ameketi kama kwenye kiti hivi, alafu ana ile kofia kama ya kifalme. Hata wale mlioona mfalme wa Uingereza yule Charles alipokuwa anatawazwa, alikuwa ana kakofia kama ambavyo mamalkia vile vile, na wenyewe mamalkia wana kofia kama za malkia. Kwa hiyo Yesu anakuja kuhukumu kama mfalme. Sasa katika somo hili, wakati wa mwisho, tusikilize kitu ambacho kitafanyika au kitu ambacho kitatokea. Na hapa tunasoma injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 31 mpaka 46. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Unaona Yesu anaketi katika kiti cha utukufu wake kama mfalme kutoa hukumu. Anaendelea. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekwa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Labda tusimame kwanza hapo. Yesu amekuja katika utukufu wake akisindikizwa na malaika, anakaa kwenye kiti cha kifalme, alafu anawabagua wale watu ambao ni mataifa yote wameitwa pale, kondoo upande wa kuume, kondoo upande wa kuume ndio, na mbuzi upande wake wa kushoto. Pengine tutafakari kidogo juu ya mazingira ya karne ya kwanza. Tufahamu kwamba wale watu Wayahudi wa Palestina wakati wa Yesu, idadi kubwa ilikuwa ni wafugaji, ni wazi popo wengine ni wakulima, kwa mfano kama kina Petro, wakulima wa zabibu, wavuvi kama kina Petro, lakini kulikuwepo na wafugaji. Ndio maana utasikia Yesu hata kwenye Biblia anatoa mifano ya mimi ndimi mchungaji mwema na wajua kondoo zangu. Na mifugo, kati ya mifugo ambayo ilikuwa inafugwa ilikuwa ni kondoo. Sasa kondoo walipokuwa napelekwa kwenye malisho pamoja na mbuzi labda na mifugo mingine, ilipokuwa inafika jioni, hiyo mifugo imerudi nyumbani, hiyo mifugo ilikuwa inatenganishwa. Kama ni mbuzi wanawekwa upande mmoja, kama ni kondoo upande mwingine, na kama kuna wanyama wengine wanawekwa upande mwingine. Kwa nini wanafanya hivyo? Ni kutokana na tabia ya hao wanyama. Mimi mwenyewe kibinafsi nyumbani nikiwa mtoto shule ya msingi, nimeanza kupata akili nikiwa na miaka kama 7, nikiwa darasa sijui la pili, nilikuwa nachunga mbuzi. Ng'ombe walikuwa wanapelekwa sehemu za mbali kwa sababu pale kijijini usingepata maeneo mazuri ya kulisha, kwa baba alikuwa anapeleka ng'ombe mbali, lakini mbuzi alikuwa anatuachia sisi kuchunga. Wakati ule baba alikuwa hafugi kondoo. Kondoo tumeanza kuwafuga miaka ya karibuni. Lakini kitu ninachokumbuka, kondoo kwa mfano na mbuzi walikuwa na tabia tofauti. Kwa sasa tunafuga mifugo hiyo yote, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Ukiangalia katika picha hiyo unayoiona, unaona ni wakati wa asubuhi, hao kondoo hawajaachiliwa kwenda kwenye malisho. Kondoo wamejikusanya, na kama ukiangalia vizuri wako peke yake. Hakuna mbuzi aliyechanganyikana na kondoo hao. Mbuzi hawaonekani kabisa. Lakini ukiangalia ile picha ya pili, utawaona mbuzi. Na mbuzi hao utaona kuna mbuzi ambao kwanza nyuma kuna kama kibanda ambamo mbuzi wanalala. Utaona mbuzi, kuna mbuzi ambao wako chini kwenye picha hiyo. Alafu kuna mbuzi ukiangalia vizuri wako kwa juu kwenye banda hilo, ni kama kumetengenezewa kama mahali pa kulala lakini kwa juu. Kwa wanalala juu. Mbuzi daima ni mnyama anayependa usafi. Kwa anapenda lale pazuri kwa juu. Lakini kondoo kwa mfano uwezo ukampandisha juu akalala juu kwenye palipotengenezwa. Kondoo anaogopa, anapenda kulala chini. Na kondoo uwezo ukamchanganya na mbuzi, hata wakati wa kuwalisha wanachanganyika kama mara chache. Wenyewe kondoo wanapenda kuenda kwenye makundi, wanakula tena kwa utaratibu. Na kwa kweli mimi ningeliambia nichunge mifugo hii kati ya mbuzi na kondoo, ningelichagua kuchunga kondoo kwa sababu wenyewe ni wataratibu, hawana fujo. Mbuzi nakumbuka tulipokuwa wadogo, ulipokuwa unafanya kosa, kwa mfano mnafanya mchezo mnacheza kama mchezo ya kitoto, tayari unawakuta kwenye shamba la mtu ameshaharibu mazao. Na hapo baba au mzazi wakishakula mazao ya mtu unapata haki yako, yani viboko kadhaa. Sasa twende. Wale wachungaji wa wakati wa Yesu wanawatenga wakati wa usiku kondoo na mbuzi. Nimeona nikupatie muktadha ambao hata sasa hivi unafanyika. Sasa ni hivi. Yesu yule anawatenganisha kondoo na mbuzi. Halafu baada ya hapo sasa kuna kitu kinaendelea. Hapa baada ya kuketi kwenye kiti chake cha kuhukumu, anasema hivi: kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
Kwa maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapo mjibu wakisema, Bwana, nilini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena nilini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Nilini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Sasa unaona wale watu ambao walitenda matendo mema ya kuwapa watu chakula, wale waliokuwa na njaa, waliokuwa na kiu wakawapa maji ya kunywa, waliokuwa wageni wakawakaribisha, waliokuwa hawana mavazi wakapewa mavazi, hao walifanyiwa mambo hayo na watu waliokuwa duniani. Mtu alikuwa anatenda mema vitu ambavyo ni vizuri, ila yeye anatenda mema hajui kwamba anatenda hayo kwa ajili ya Kristo. Sasa ile wakati wa siku ya mwisho, Yesu anasema, nyie mlitenda mema, njoo upande huu. Sasa wanashangaa, ni lini Yesu tulikuona? Kwa sababu hawakumwona Yesu akiwa duniani. Yesu sasa anataka kusema hivi kwamba tendo lolote jema ambalo ulimfanyia mtu mhitaji, mwenye shida, unapofanya hivyo kimsingi unakuwa unafanya hivyo kwa ajili ya Kristo. Kwa Yesu anataka kutufundisha kwamba tunapotenda hayo mema, tunatenda hayo kwa Kristo mwenyewe. Sasa twende ambapo tunapoendelea na somo letu, wale wanavyomjibu sasa wale waliotenda mema. Mfalme atajibu akiwaambia, mfalme sasa anawajibu, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmoja wapo hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Nimekwisha kusema, unatenda hayo kwa wale watu wenye shida walio wadogo, unamtendea Yesu. Nimeshasema hilo. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nilikuwa na njaa msinipe chakula, nilikuwa kiu msininyweshe, nilikuwa mgeni msinikaribishe, nilikuwa uchi msinivike, nilikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, nilini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Sasa unaona wale ambao hawakutenda tendo lolote jema, Yesu anawaambia kwamba kwenye hukumu ya mwisho ameketi kwenye kiti chake cha kifalme. Anawaambia, ninyi nilipokuwa na njaa mkunipa chakula, nilipokuwa kiwa mkunipa maji, nilipokuwa ucha mkunipa mavazi. Wanashangaa, nilini tulipokuona, mbona wakati tunaishi duniani hatukuona wewe Yesu? Na wenyewe wanashangaa. Alafu na Yesu anawajibu hivyo. Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri msivyomtendea mmoja wapo hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hawa watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Neno la Bwana. Sifa kwako ee Kristo. Kwa hiyo naona basi Yesu anataka kutuambia kwamba tutende mema ndipo tutakapourithi ufalme wa Mungu. Tukishindwa kutenda mema, hapo sasa hukumu ya milele inatusubiri na tutawajibika kwa kutotenda hayo mema. Tuseme nini basi baada ya tafakari hii inavyoendelea? Nilikuwa naangalia ka video kafupi kwenye TikTok, kama Mama Teresa anatoa mfano mmoja akiwa Calcutta, mtu alivyokuja kwenye nyumba yao akamwambia, mama, kuna familia moja ya Kihindu haina chakula. Akasema alichukua mkate, akachukua na sukari kidogo, akakimbia. Alipofika akawapatia ile mikate mitatu hivi. Sasa alipomaliza kuwapatia, baada ya dakika chache akashangaa, kimsingi sio dakika, alipomaliza kumpatia yule mama akacha mikate miwili, akachukua mkate mmoja, akakimbia akatoka nje. Baada ya dakika kama tano yule mama akarudi, akamuuliza, mama, ulienda wapi? Yule mama akamjibu Mama Teresa akasema, nilienda kwa jirani yangu, kulikuwa na familia moja ya Kiislamu ambao na wao hawakuwa na chakula. Kwa hiyo hiki kidogo ulichoniletea, niliamua niende na mimi niwape kidogo. Ndio maana nimeacha mikate mwili hapa, wakaanza kula hao watoto, lakini na wale na wenyewe wapate kitu. Mama Teresa anasema kilichomvutia
ni ule moyo wa kuwa tayari kumshirikisha mwenzako kile kidogo unachokuwa nacho. Niwaulize, ni wangapi wenu ambao una njaa, huna chakula chote, umepewa mikate kama mitatu au umepewa unga mfano kilo tatu, alafu namkumbuka na jirani yako kwenda kumpatia? Sijui ni wangapi wenu. Lakini kitu cha pili, tukibaki kwenye mfano huu wa Yesu na maneno aliyoyatumia, tunaelekea mwisho wa mwaka. Mfano, tangu mwaka huu uanze, nani alishawahi kuchukua kuanza safari akaenda kwenye gereza lolote kwenda kuangalia wafungwa na kuwatembea na kuwasabari? Au nani ambaye bila kuwa na mgonjwa aliyelazwa hospitalini ameamua kufunga safari kwenda hospitalini kwenda kuwatembelea wagonjwa? Ni nani? Wangapi wenu ambao tangu mwaka huu uanze ulishawahi kutoa msaada wa aina yote kwa mtu ambaye ni mhitaji? Tena kuna watu wengine nafuta wanasema hivyo, wanasema wahitaji bwana uweze ukawamaliza, hakuna haja ya kuwasaidia, ni wengi. Sasa lakini hata kama ni wengi, msaidie hata yule ambaye ni mmoja, anahitaji huduma, anahitaji msaada wako. Kwa wapendwa, tuseme hivi, tutende mema. Na tusitende mema kwa sababu tunaogopa hukumu ya mwisho. Tutende mema kwa sababu ni kitu ambacho ni kizuri. Tuwafundishe watoto wetu kutenda mema. Tuachane na ubinafsi. Mtakatifu Mama Teresa wa Calcutta aliwahi kuongea kusema hivi: shida kubwa katika ulimwengu huu ni uchoyo au ubinafsi. Na ndivyo ilivyo. Yaani chakula kilichomo humu duniani, kama tungeamua kukishirikishana, yani bado kingilikuwa kingi na cha kutosha. Lakini wachache wanakuwa na vitu wanavibana, na wale ambao wanakuwa na mahitaji wanakosa mahitaji. Tuwe wakarimu. Tutende mema na Mungu atakurudishia mara mia. Nikupe kazi ya kufanya baada ya kusikiliza somo hili. Twende tufanye kitu. Kwa wiki inayoanza, hebu fikiria kutenda tendo lote la huruma, kuwatembelea wagonjwa, wafungwa, kumsaidia mtu mwenye njaa na kadhalika, na hapo utapata thawabu mbinguni. Nikutakie neema na baraka, na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.